Hey, Odari. Run that back, Turbo. You can get the biggest Chanel back in the store if you want it. I gave them the drill, they sucked it up, I got them on it. I bought a new paddock, I had the white, so I two-toned them. Taking these drawers, I'm gonna be up until the morning. That ain't your car, you just a Lisa, you don't own it. If I'm in the club, I got that fire when I'm performing. The back end just came in and all hundreds. Vibes galore, cute shit, they all on us. I'm from Atlanta where young niggas run shit. I know they hating on me, but I don't read comments. Whenever I tell her to come, she come. Whenever it smoke, we ain't running. Drip too hard, don't stand too close. You gon' fuck around and drown off this way. Doing all these shows, I've been on the road. I don't care where I go, long as I get paid. Bad lil' vibe, she been on my mind. Soon as I get back, she can stay. Do this all the time, this ain't no surprise. Every other night, another movie get made. Drip too hard, don't stand too close. You gon' fuck around and drown off this way. Doing all these shows, I've been on the road. I don't care where I go, long as I get paid. Bad lil' vibe, she been on my mind. Soon as I get back, she can stay. This ain't no surprise. Every other night another movie get made. Every other night another dollar get made. Every other night started with a good day. I feel like a child, I got boogers in the face. I'm dancing in the dollar, this shit is a parade. I don't want your train, I'm gon' want another slave. I had a draw that like too many bitches get insane. TSA arrest me, so I took a private plane. Be pussy nigga like him while I'm working on my aim. Drip too hard, charge to the car. Designer to the ground, like a belly spell a name. Drip too hard, caution on the floor. You gon' fuck around and drown, tryin' to ride a nigga away. Drip too hard, don't stand too close. You gon' fuck around and drown off this way. Doing all these shows, I've been on the road. I don't care where I go, long as I get paid. Bad lil' vibe, she been on my mind. Soon as I get back, she can stay. Do this all the time, this ain't no surprise. Every other night, another movie get made. Drip too hard, don't stand too close. You gon' fuck around and drown off this way. Doing all these shows, I've been on the road. I don't care where I go, long as I get paid. Bad lil' vibe, she been on my mind. Soon as I get back, she can stay. Do this all the time, this ain't no surprise. Every other night, another movie get made. Welcome to my channel. Today niko na sushi flani hapa hivi kutoka Naivasha. Sasa jitambulisha. Hapa hivi ni Butinika ama kupenda Hanjo. Hanjo. Alafu sasa tutapia maneno. Naona leo umeng'ara. Umeng'ara. Naona luku. Naona luku. Luku imeweza msingi. Luku mbaya, si ndio? Mbaya. Kazi yote ni ya boots bana. Boots collection. Boots collection. Mabora na Naivasha, sile mkamu. Ndika hizo ni Naivasha. Akwa delivery, si ndio? Kila kitu uko nayo. Ah, niambie lakini uko fiti? Niko fiti msi. Ah, tuambie gram unajitaji. Gram. Yeah. _niccur. Hebu rudia hivyo sajasikia. Rudia tusikie. _niccur. Na jina yako ya ID, unajua sasa? Tukiamua kukupea kazi leo lazima utataka jina ID, si ndio? Hiyo lazima. Tuambie jina, tuambie jina. Jina ID. Jina ID. Okay, hapa hivi ni Zakani. Na Buji ilitoka hapi? Buji na jina makisha kitu wa kwanza. Kazi kitu impress. Ile impress. Sasa hiyo jina Buji nituwa impress. Haa, milikuwa dhani wendo msani wa Baden Buji. Buji na wanizura, inamanisha impression, hani kuna impression. So, unajua viewers wengi wangu, hawana followers insta. So, wape tricks, magaining tricks. Magaining tricks, mashinda tu online. Make sure umefollow, mashushi. Kuna update story. Kwaza wanze na wewe, sindio? Wanze na mimi, kwaza mifollow pali, mtumia ya. So, tupe tricks, tupe gaining tricks. Gaining tricks. Gaining tricks iko hivi. Azimu make sure umefollow shoshi. Shoshi yote tumbo nyako. Maybe 10k na baba. Hata sika 10k.
Wewe saizi uko na ngapi? Mimi saizi niko 10.7. 10.7? Eh, noma. So, I make sure ume comment before we go within minutes. Na comment then una like sito to last. Na kwa comment. Ndio gain tu. Una gain. Una gain tu unapata tu follow sana. Sawa, target yako ya IG ni nini? Target? Eh. Mimi naona kwanza ni chape. Najua kwanza role model hapa hivi ni Kenya ndio. Ako na ngapi sasa hivi? Ako 96.1. 96k. Na hiyo ni follow tu pa zake. Wataka kumfikia. Sasa kasta mfikia lakini lazima ndakutia kwa kutia. Ngori. Sasa na maarifu yako wa IG unapenda ku big up. Maarifu wangu. Yeah. First of all Kenya kid. Bisi yangu kapu. Kijana hodari hapo. Kijana hodari. Kina fitness car hapo. Kina service. Hao ndo mabisi wa grab. Wako fiti. Alafu bibi, tuambie bibi. Bibi wa gram. Bibi wa gram wako mbayo, shamka hapo. Si tuambie jina, big up. Ambia bibi vyo nampenda. Obvious nampenda. Si mwambie vyo nampenda, mwambie. Bibi nampenda. Ngori. Hidi. Eh, tuambie jina. Ukisearch tu misearch wapu, utampata ama bibi. Sasa tu watu watamhack leo. Lazima tagi niwe. Na crash, hauna crash wa IG. Crash wa IG. Yeah. Hapo hivi ni kujinika. Ama ni bibi tu mmoja. Eh, mimi nakuwa loyal tu. Unakuwa loyal. Eh, alafu boujee. Si tuambie vile una dealing na mahater pale Insta. Mahater mimi nawapenda tu kisogo mzee. Mahater. So una viewers mind wewe wanasema. Si uanike hadi mmoja tumjuange. Kuna haja ya mention mtaani. Hakuna haja. Kuna haja. Sa film tu kwanza. Wanakupea film. Kupatia film nyingine big mse. Hiyo ni ngoi. Viewers mind about my haters. Alafu sasa nilikuwa nauliza nani kuinfluence game ya Insta. Insta. Nimekuambia ni bro, Kenyan kid mse. Mimi bro, yeye ni hadi anafungulia ngai Insta mpaka. Kenyan kid. Kenyan kid. Ako na followers ngapi sasa hivi? Ako 11. Ako 11. Ako 11. Sasa alinifunza ku game. Ndio hadi niko almost kumfikia. Sasa mnakimbizana tu. Tuko hivi na wewe. Ah, ngori. Eh, alafu boujee. Si tuambie vile una dealing na mahater pale Insta. Mahater mimi nawapenda tu kisogo mzee. Mahater? Eh. So una viewers mind wewe wanasema. Si uanike hadi mmoja tumjuange. Kuna haja ya mention mtaani. Hakuna haja. Kuna haja. Sasa wanakupea film kwanza. Wanakupea film? Kupatia film nyingine big mzee. Hiyo ni ngori. Viewers mind about mahaters. Alafu sasa nilikuwa nauliza nani kuinfluence game ya Insta. Insta. Nimekuambia ni bro, Kenyan kid mzee. Mimi bro, yeye ni hadi anafungulia ngai Insta mpaka. Kenyan kid. Kenyan kid. Ako na followers ngapi sasa hivi? Ako 11. Ako 11. Ako 11. Sasa alinifunza ku game. Ndio hadi niko almost kumfikia. Sasa mnakimbizana tu. Tuko hivi na wewe. Ah, ngori. Sasa vile umeng'ara hivyo, si tupigie hadi hesabu ya vitu umevaa leo. Oh. Eh. Hizi ndula. Mwisho. Ndula nimezishika. Nimeshika 5k. Gori. Aya, Soul Boy. Soul Boy nimeshika 45. 45. Fanya hesabu. 5k inakuwa 95. Alafu ice rings. Eh? Eh. Hizi ni mabling bling tu za hapa. Hizi ni chingu zai. Ni chingu. Ebu, expensive beer. Hebu fanya hivi tuone. Expensive beer hizi. Sijui kama unapata. Hizo. Punch. Punch bana. Ngori. Sasa hizi umevaa 10k kwa mwili. 10k. No ma. So juu tunamalizia hivi da, unaweza sema nini ya mwisho? I'm keep kun follow pale Insta. Ujinika tu. Follow. Na mimi wana follow back tu. No ma. What do you want from me? Cause all